Ni JS Electrics hapa. Leo tunaenda kuangalia jinsi ya kutumia digital multimeter. Kampuni ambayo tunaenda kutumia leo ni ya unit, ambayo tunatumia mita yake ya toleo la UT 200A. Kama unavyoiona hapo, mita hii inaweza kupima current mpaka 200 amp ambayo ni AC, voltage ya AC, DC mpaka 600, continuity pamoja na resistance mpaka 20K. Hapo kuna button tatu ambayo kuna ya kwanza hapo kama unavyoona hiyo ya njano ambayo ni ya power. Kuna ya mwanga kama kuna giza unavyoona. Nyingine kuna hold button. Pia kuna ports kama mbili kama unavyoziona hapo. Kuna ports ya kwanza hii hapo. Kuna ports nyingine ya common port hapo chini. Ports hizo hapo ni kutumika zile lead za kupimia zile. Natumaini mnazifahamu zote. Pia kuna selector button ambayo ni ya manual. Hii sio automatic, ni ya manual ambapo una select mwenyewe range au kipimo fulani ambacho unataka kupima. Pia mita yetu inaweza ni clamp meter, maana yake inaweza kupima current. Ni hiyo clamp. Pia kuna leads hapo kama unavyoziona hapo, hizo ndo zinazotusaidia kupimia contact zile juu. Kama hivyo hapo kuna common, kuna hiyo leads ya kwanza ambayo ni ya common, naweka hapo kama unavyoona. Kuna hiyo leads ya pili nyekundu, hiyo nyekundu tutaweka hapo. Sasa ndio ni kwenye port ya kwanza hapo. Baada ya hapo kinachofuata ni kuwasha mita yetu hapo. Baada kuwasha hapo na select kipimo ambacho tunakitaka. Mfano hapo tunaanza na resistance hapa ambayo mwisho ni mpaka 20K. Pia tunaweza kuselect continuity hapo hivi. Kuna sauti hapo na kinamba cha diode. Baada ya kuselect kwenye continuity hapo, sasa hapo naenda kupima continuity ambayo ni hapo tunatumia contact hapa unavyoona. Kwa sababu ipo normal closed, utasikia kialamu kinalia au kisauti kinalia na mita pia itakuwa inasoma. Pia tukija kwenye upande wa contactor, kwenye power input na kwenye output, kwa sababu zipo open, hautasikia chochote kinacholia. Ukisikia sauti yote au alarm inayolia, na mita yako haitasoma chochote kile. Baada hapo na select kipimo kingine ambapo hapo naenda ku measure nini, sababu hatuna DC, hapo tunaenda kwenye AC hapo. Kwa hiyo unapima kwenye hiyo 600 voltage ambayo ndio maximum wake, afu unapima AC voltage hapo. Hapo kwenye supply hapo kuna L na N ambapo live na neutral, sababu ni single phase sio three phase. Hapo baada ya kuweka hizo leads vizuri hapo, L1 na L2 taenda kwenye mita, utasoma kwamba inasoma voltage kiasi gani. Kama hapo inasoma 222 kama inavyoonekana hapo 223 kwa sababu ina vary. Kwa line na voltage ni 222 223. Kwa hapo una select kwenye current 2 ampere. Hapo kwenye selector ma select inapima current ya maximum ya 2 ampere. Kwa unaweza kutumia mfumo huo au ukatumia direct clamp meter ku measure current. Unaona? Hapo unaona 2 ampere, unaweza kutumia 20 ampere, 200 ampere. Kwa mfano unaweza kutumia ku measure hiyo 20 ampere kutumia clamp meter. Una switch clamp meter yako hiyo, hapo unaingiza waya katikati. Hapo hivi na katikati kama kawaida, hapo kuna measure current, tunasoma kwenye display yako, unasoma current kiasi gani hapo, utakuonyesha hapo kiasi cha umeme unapita hapo. Umeme kwamba kiasi gani cha current inaenda kwenye load yako. Kwa leo ni hilo tu, asanteni.